lakini haitafika pale ya kuharibu. Si tunamshukuru Mungu jameni? So na hiyo mvua nyingi ambayo tutapata, pia tumejipanga katika hii short rains, tumepanga pia wakulima watuzalishie chakula tena, so that we have another harvest by January or February. Na ndio niliwaeleza ya kwamba njia ya kuondoa matatizo ya njaa Kenya sio maandamano. Na kama ni maandamano, ni maandamano shambani. Kwa sababu unga haitoki kwa duka, unga inatoka kwa mahindi, na mahindi inazalishwa shambani. Kama namna gani jameni? So na hiyo ndio mpango yetu, and I want to promise you that going forward we have a comprehensive plan on food production so that Kenya never goes back again to a place where citizens wanalia wako na njaa. We have to work hard. Na hiyo ndio mpango yetu. Tunaelewana? So tutashirikiana hivyo. Na hiyo kazi inaendelea saa hizi. We have a comprehensive plan on how to deliver on that. Vile vile niliwaeleza ya kwamba tunataka kuwa na nchi ambayo inashughulika na kila mtu. Tusiwe na viwango ya Wakenya. Tuwe na Wakenya ambao sote tunaambatana. Watoto wengi wa hasa nyumba ya mapato ya chini hawapati masomo ya kutosha shuleni. Hapa Nairobi, watoto wengi hawaendi shuleni kwa sababu nyumbani hakuna chakula. Na ndio mwaka huu tumeongeza pesa katika budget yetu. Badala ya watoto 1,000,000 tuwalishe kila mwaka, sasa tumesema tutaongeza.